Hi, my name is Keta, and I am a 20-year-old actress based in Nairobi, Kenya. Hadi mimi nilimwambia alikuwa na kashosho. Sorry, Nakujua. Hey, mbona tuna shout? Imekuwa Kenyatta Market, najua ulifunzwa kuongea class 1. Can we please? Sema business yako. All this because of Brayo. Hey, kweli wa sisters are lost, sio? Listen, he's all yours. Mimi hadi sina haja na yeye. Alini bosi kwetu na tatu hivi, so. I don't know why he's texting me then. That's your business. Talk to your man.